uchaguzi. Vile vile tumeona tume ya IEBC ikiendelea kukusanya na kuidhinisha viongozi mbalimbali ambao wanatafuta nyadhifa tofauti tofauti, kuanzia nyadhifa ya urais, mwakilishi wa wadi, mbunge, seneta na ugavana katika maeneo tofauti. Na pale katika ukumbi wa Bomas, mwenzangu Emmanuel To amekuwa pale na tutaungana naye baadaye ili kuweza kuzungumza naye, kuweza kusikia ni kipi kinaendelea pale. Karibu sana katika taarifa za yanayojiri. Jina langu ni Suleiman Yeri. Na tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa mara nyingine tena imekataa kumuidhinisha Justus Juma kugombea kiti cha urais baada ya kufeli kukusanya sahihi za wafuasi wake zinazohitajika. Bi Dorothy Kimunto anayetafuta nafasi ya kugombea kiti hicho kama mgombea huru kadhalika ametakiwa kuwasilisha tena stakabadhi zake saa 10 jioni baada ya tume hiyo kusema stakabadhi alizowasilisha hazijaidhinishwa. Tunajiunga na mwandishi wetu na sasa Emmanuel To anayefuatilia zoezi hilo katika ukumbi wa Bomas aweze kutufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea na atuweze kutuambia kwa kina kwa nini Justus Juma amekataliwa tena. Na asante sana Yeri na kupata kwa njia ya shwari. Tuko hapa katika ukumbi wa Bomas ambapo shughuli hiyo inaendelea kwa siku ya tatu sasa baada ya kuchukua mapumziko ya siku mbili, Jumanne na Jumatano, ambapo tume ya IEBC ilichukua mapumziko kidogo baada ya kufanya ule upekuzi na kupiga msasa wale wagombea ambao walishafika mbele ya tume ya IEBC. Na siku ya leo tuna wagombea watatu ambao wanafaa kufika mbele ya tume hiyo, nikiwapitia tu majina yao kwa haraka. Tunao wale ambao tayari umeshafika ambaye ni Justus Juma ambaye alipewa nafasi ya pili ya kuja kuleta stakabadhi zinazohitajika hapa, lakini shughuli hiyo ilitibuka baada yake kukosa stakabadhi hitajika na kuambiwa kwamba ameondolewa kabisa kutoka kwenye orodha wagombea wa urais. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba Justus Juma ni mgombea wa kwanza wa urais kuondolewa kabisa kutoka kwa orodha wale ambao wanatafuta nafasi ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro cha Ikulu, na aliambiwa kwamba hakuwa na stakabadhi ama zile saini za kutosha kukubaliwa kuendelea katika safari hiyo. Kumbuka kwamba tume ya IEBC ilihitaji uwe na saini takriban 1048, yani saini 2000 kutoka kaunti 24. Zile ambazo alifikisha zilisemekana kwamba hazikutosha unga. Kwa hivyo akaambiwa kwamba jaribu wakati mwingine, kuna nafasi nyingine katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na kabla hapo tuliweza kuzungumza naye akasema kwamba kuna wale ambao wanajaribu kumondoa katika mbio hiyo kwa sababu ya ule ushindani ambao anadai kwamba nao katika uchaguzi huu, na akasema kwamba bado yupo baada jaamua kama atelekea mahakamani ama atasalimu amri, lakini tunangoja kujua baadaye. Lakini kila ambacho kimejiri ni kuwa tume ya IEBC, yani ile tume ya kupambana na ufisadi, jana ilikuwa imetoa jina lake pamoja na jina la mgombea mwingine wa urais, ikisema kwamba hakubaliwi ama hafai kupewa nafasi ya kugombea. Kwa hivyo haya ndio yaliyojiri katika masuala ambayo yalijiri hapo mapema kidogo. Na yule mgombea mwingine Dorothy ambaye umeweza kumtaja pale pia tuliweza amekuja hapa, lakini shughuli ambayo alikuja kuifanya hapa haikuchukua muda mrefu kwa sababu aliondoka punde tu alipoingia kwa sababu ya kukosa baadhi ya stakabadhi zinazohitajika kama vile ile barua ya degree ama cheti cha shahada ambayo anahitajika kuwa nayo, ambayo imeratibiwa ama imekubaliwa na mamlaka ile ambayo inasimamia masuala ya masomo nchini na mengine mengi ambayo hakuwa nayo, lakini amepewa muda zaidi hadi mwendo wa saa 10 kuhakikisha kwamba anafikisha stakabadhi hizo. Baadaye tutakuwa na Profesa George Wajakoya wa chama cha Roots Party ambaye pia anapewa safari ya pili kujaribu kugombea ama kutafuta saini za kutosha, na nimemwona tu dakika chache zilizopita hapa akifika pia na kuhakikisha kwamba yuko tayari kwa ajili ya shughuli hiyo. Wagombea wengine ambao tunawatarajia baadaye ni moja ni Dorothy Kimunto ameshaondoka, kuna Gibson Garoya Nganga ambaye atakuja mwendo wa saa 8, na pia na Professor George Luchiri Wajakoya ambaye tayari tumemwona hapa. Kwa hivyo shughuli ambayo imesalia takriban tutakuwa tunamaliza mwendo wa saa 9 hivi, na ndipo tutakuwa tunajua taarifa kamili kabla ya shughuli ya kesho. Nakumbuka kwamba Mwangi wa Iria wa chama cha Usawa amekuwa akilia na kulalamika kwamba aliondolewa kwenye orodha hiyo kwa njia sio sawa. Chama chake ni cha Usawa, lakini anadai kwamba kuja kuwa na usawa katika shughuli hiyo kuwapiga msasa. Kwa hivyo tutakuwa tunatarajia kusikia mengi zaidi kutoka kwa wagombea hao. Kwako studio.
Emmanuel Tuo, labda nikikuuliza hatma ya Ruben Kigame ambaye alikuwa pia ni mgombea mwenza, tumemwona kilalamika wiki hii yote kwamba yeye alipata zile sahihi zinazotosha, hatma yake ni ipi? Naye pia Mwangi wa Iria, hatma yake ni ipi kutoka kwa IEBC? Wanasema nini kuhusu wawili hawa? Labda nikianza kwanza na Mwangi wa Iria ambaye aliandaa maandamano katika takriban siku tatu zilizopita akilalamikia kuondolewa katika orodha ile. Ni kwamba tume ya IEBC jana pia ilimweka kwenye orodha ile ya wale wagombea ambao tume ya IEBC inahisi kwamba hawafai kuendelea katika ile shughuli ya kupigwa msasa kwa sababu ya madai ya ufisadi, ambayo kuna kesi ambazo ziko kotini ambazo tume ya IEBC ilisema kwamba hafai kuendelea kuwa katika orodha hiyo. Lakini tume ya IEBC tayari ilikuwa imemtoa nje kwa sababu ya kutofikisha saini hitajika kugombea urais. Kwa hivyo baadaye tutajua ni upande upi hapa ambao atakuwa anachukua baada ya kusikia ule uamuzi wa IEBC. Lakini kwake Ruben Kigame amekuwa akiandaa maandamano ya kimya kimya. Tunakumbuka kwamba Jumanne alifika hapa Bomas, akasema kwamba akawaita wafuasi wake, akasema kwamba wanataka kuketi kukaa chini katika eneo hili bila kuzua rabsha ama chochote kile, na kuomba radhi na kuomba wapewe nafasi nyingine kwa sababu alikuwa anadai kwamba yeye kama mlemavu ama watu ambao wanaishi na ulemavu hawajapewa haki ama ile nafasi nzuri ya kuweza kutafuta saini hitajika kuweza kugombea. Kwa hivyo kwa hao wawili hali ni hiyo, lakini kwa sasa tunajua kwamba orodha ile ya watu 18 imeshuka zaidi. Ni mgombea mmoja tu urais ambaye amepewa nafasi ya macheti cha kugombea urais, ambaye ni yule mcheshi ambaye wengi wanamjua kama Nyambane, Walter Mongare wa chama cha Umoja Summit Party, ambaye alipewa tikiti cha kwanza kugombea urais Jumatatu iliyopita. Kwa hivyo hali ni hiyo hapa, tutakuwa tunajua kama kutakuwa na